Wako Paul Kirobi tuandamane hadi tamati. Kulizuka kizaazaa kwenye kituo cha matatu yanayohudumu kati ya miji ya Kakamega na Busia katikati mwa mji wa Kakamega baada ya makundi mawili ya matatu kuzozania nafasi ya kuegesha gari zao. Mulindi Keri anatupa taarifa hiyo. Mzozo huo umetokea baada ya mmiliki wa matatu ya Yesu ni Mweza, Evelyn Were anayohudumu kati ya Kakamega na Busia kudai kudhulumiwa na kudhalilishwa na mmiliki wa sako ya Sugar Zone alipoonesha nia ya kuegesha gari zake pamoja na mmiliki huyo. Tumeishi nao vizuri, lakini hawakuwa na maadili. Kulikuwa na unyanyasaji sana kwa hiyo sako. Ilifika dakika ya mwisho mpaka wakangoa RSL kwa magari zangu. Kuna mkubwa wao mwenye wako hapo alinitongoza akanitaka kimapenzi. Nikakataa. Kukataa anatuma vijana wake ambao ni wafanyikazi wake, wanakuja kungoa RSL kwa gari zangu. Gari zisitembee ili nikuwe frustrated, nikubali chenye yeye alitaka. Ikawa ni ngumu kwa sababu nauliza kwa ni mwanamke haezi fanya biashara kwa sekta ya matatu. Sekta ya matatu imetengenezewa wanaume peke yao. Kwa nini tunyanyaswe? Baada ya hapo mama amekimbia ametupeleka kotini Busia, ambayo kwa saa hii tuko na kesi na yeye kule Busia. Na tukiwa kwa RTO kule tuliambia RTO huyu mama akitaka tufanye naye kazi aende aondoe kesi kotini. Lakini kama hajaondoa kesi kotini hakuna vile tutafanya naye kazi mahali petu penye sisi tunafanyanga kazi. Na kwa gavana wetu aweze kuangalia kweli hapo tunadhulumiwa vibaya sana, na kwa sababu hatuna letu la kufanya. Kina hapa ni dhuluma yenye sisi tunafanyiwa hapa. Ilibidi mwenyekiti wa hudumu wa matatu kaunti ya Kakamega Mohamed Sangulo kuingilia kati na kutaka pande zote mbili kutafuta njia mbadala ya kutanzua mgogoro wao. Hawaelewani. Sasa imebidi tuite viongozi wote wa bus park tukiwa na chairman overall atupe mwelekeo. Sisi kama welfare ambao tumesimamia wafanyakazi tumekaa chini tumetatua. Tumeita watu wa Sugar Zone, tumeita watu wa Westwards. Tumewaambia waelewane. Na unajua vizuri town yetu hii ni kidogo. Hatuwezi weka kila sako ikuwe na stage yake. Iko watu wanachukua magari, ingine wanapanga na ingine hawapangi. Na ukikuja kwangu huko napanga kila sako yoyote. Gari yenye imekuja kwanza ndio wanayapanga. Hata hivyo afisa anayesimamia masuala ya ukaguzi katika sako hiyo John Otuko amepuzilia mbali madai hayo na kusema mlalamishi alikuwa na njama ya kuwanyang'anya sako ndiposa wakaamua kumtimua. Mulindi Keri, TV47, Kakamega. Naam, tukiachana hayo na kuvuka hadi katika kaunti ya Kirinyaga ni kwamba gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru aling'atuliwa afisini na wawakilishi wadi 23 kati ya wawakilishi wadi 33 bungeni. Lakini gavana Waiguru anadai atawasilisha kesi mahakamani kupinga kung'atuliwa kwake, kama taarifa hii inavyoeleza. Katika hoja iliyowasilishwa mbele ya bunge la kaunti ya Kirinyaga, gavana Anne Waiguru amekashifiwa kwa matumizi mabaya ya afisi na vilevile alisemekana kuhusika katika udanganyifu. Inasemekana kuwa kupitia akaunti yake ya benki ya Equity, gavana Waiguru alipokea shilingi milioni 10 za marupurupu ya usafiri ilhali hakusafiri. Kati ya wawakilishi wadi 33, wawakilishi wadi 23 walipiga kura ya ndio. Wawakilishi wadi 4 walikataa kupiga kura, ilhali wawakilishi wadi 6 walikosa kuhudhuria. Gavana Waiguru kwa upande wake aliwasilisha ombi mahakamani la kusitisha mchakato wa kumbandua. Kulingana na katiba kipengee cha 181, gavana wa kaunti anaweza kabanduliwa iwapo ameenda kinyume na katiba. Vilevile gavana anaweza kabanduliwa iwapo kuna ukweli kuhusu hoja iliyowasilishwa. Mtafaruku ulishuhudiwa katika bunge la kaunti ya Kirinyaga wakati wa kuwasilishwa kwa hoja ya kumbandua gavana Anne Waiguru. People are forging our signatures, then they are making the title of removing the governor. I'm not removing the governor. Inadaiwa kuwa saini za wawakilishi wadi Anthony Munene na mwakilishi wadi maalum Lucy Njeri ziligushiwa. Baada ya bunge kumaliza kikao chake, kulikuwa na shangwe na nderemo. Chini ya siku 14, spika wa bunge la kaunti hiyo atafahamisha spika wa bunge la seneti kuhusu kubanduliwa kwa Waiguru, na ambapo bunge la seneti litatoa uamuzi kuhusu hatima ya Waiguru. Aidha, gavana Waiguru ataendelea kuhudumu kama gavana hadi pale ambapo hatima yake itajulikana. Itafahamika kuwa gavana Waiguru aliwahi kukumbwa na kashfa iliyohusisha huduma ya vijana kwa taifa NYS.
Paul Kirobi, runinga ya TV47. Na bila shaka ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Kirinyaga. Tukiachana na hayo, kwingineko tukisalia katika masuala ya kung'atuliwa ni kwamba baada ya gavana Anne Waiguru kubanduliwa, spika wa bunge la seneti anatarajiwa kufahamishwa kuhusu uamuzi wa bunge la kaunti kama unavyotazama pale na spika wa kaunti Kirinyaga. Bunge la seneti kusikiza shutuma zinazomkabili Waiguru. Kamati maalum ya maseneta 11 inaweza kubuniwa kuchunguza shutuma hizo, isipokuwa kesi ya aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Magavana wengine waliowahi kubanduliwa, magavana wengine walifika mbele ya kamati maalum. Iwapo atapatikana na hatia kama hiyo, itawasilisha kesi yake katika bunge la seneti ili maseneta wote wapige kura. Akipatikana na hatia, hakuna lingine la kuondoka na gavana Anne Waiguru aapishwe kama gavana wa kaunti. Lakini je, Waiguru ana chaguo lipi kwa sasa? Anaweza kusalia mahakamani kupinga kutimuliwa kwake au asubiri uamuzi wa bunge la seneti? Na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba mkuu wa sheria Paul Kihara amemtetea Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya shutuma zilizoelekezwa kwake na jaji mkuu David Maraga. Kihara sasa akiweka dosari kuhusu madai ya Maraga, ambapo alisema Rais Uhuru Kenyatta anahujumu utendakazi wa idara ya mahakama. Siku moja tu baada ya jaji mkuu David Maraga kumfokea Rais Kenyatta kuhusu kile alitaja kama kuhujumu utendakazi wa mahakama, na mkuu wa sheria akijitokeza kuitetea ofisi ya rais, Paul Kihara akimlaumu Maraga kwa kuelekeza malalamishi yake kwa vyombo vya habari badala ya kutatua na Rais Kenyatta. And highly charged public attacks by the Honorable the Chief Justice have now taken a decisively personal slant. You also know that I have, for a long time now, unsuccessfully sought an appointment to discuss this issue with you. Jaji mkuu alimshtumu Rais Kenyatta kuhujumu utendakazi wa mahakama kutokana na kutoteua majaji 41. Mkuu wa sheria hata hivyo akisema kwamba tayari kuna kesi mahakamani kusitisha uteuzi wa majaji hao. Baadhi ya majaji hao wametiliwa shaka na bado kesi hiyo ingali kuamuliwa. Besides that, the doctrine of sub judice and contempt of court, which the Honorable the Chief Justice may have breached by commenting on what should have been the outcomes of those pending cases, is a vital part of our constitutional architecture. Chama cha mawakili pia kimeunga mkono lalama za jaji mkuu na kucheleweshwa kwa uteuzi wa majaji hao huenda kukasambaratisha huduma za mahakama. His Excellency the President will not abdicate his role as head of state and government to appoint persons with a questionable record to serve the nation. Ofisi ya mkuu wa sheria ikidai serikali ipo tayari kushirikiana na mahakama, ila wamemwonya David Maraga kukoma kuzungumzia kesi ambazo hazijatatuliwa. Clifford Ndubi, TV47, Nairobi. Na shukrani za dhati mtazamaji. Kwingineko tukiachana na hayo ni kwamba serikali ingali inataabika katika kudhibiti maambukizi ya korona katika mitaa ya mabanda. Eneo la KIBRA likiwa mojawapo ya maeneo yaliyo na idadi kubwa ya walio na ugonjwa huo nchini. Wasiwasi wa serikali ikiwa kushinda kulifunga eneo hilo kutokana na kipato cha chini cha wakazi wa mitaa ya mabanda. Of informal settlements in our urban areas. We are all very aware of the conditions in those informal settlements. We are also aware of the livelihoods of people who live in those settlements. These are basically people who live from day to day, having the need to be able to go out and work and bring back something that the family can eat that day. So the circumstances surrounding informal settlements and the considerations that will need to be looked at and are being looked at are slightly different from some of the other areas that we have talked about before, where we have seen we have been able to put some measures. Na bila shaka tukiachana na hayo na kufululiza kwingineko ni kwamba tangu kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha korona humu nchini, maisha ya kawaida yalisambaratika, huku idadi kubwa ya watu wakipoteza kazi zao, huku wito wa wanaotaka misaada mbalimbali
ukiongezeka kila siku, baadhi ya wenyeji wa mtaa wa Witeithie wameendelea kuuza bidhaa zao za nyumba kama vile vitanda, viti, televisheni kati ya bidhaa nyinginezo ili kukidhi mahitaji yao ya kimsingi kama kupata vyakula na kulipa kodi za nyumba. Mwandishi wetu Weru Mwangi amefika katika mtaa huo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Maisha ya mwananchi wa kawaida yamezidi kuwa magumu kila siku. Haya ni kufuatia kazi nyingi kusabaratika kufuatia ongezeko la virusi vya korona na vibarua kukosekana. Mambo sasa yakichukua mkondo mwingine ambapo wenyeji wa mtaa wa Witeithie ambao wengi wao walipoteza kazi zao na hivyo kukosa kipato, sasa wanauza bidhaa zao za nyumba zikiwemo vitanda, viti, televisheni kati ya vitu vingine ili waweze kulipa kodi za nyumba na kulisha familia zao. Hata tuna shida na kulipa rent ya nyumba. Sasa tunauza vitu za nyumba. Sasa mimi jana niliuza kitanda yangu na nikauza ndio nipate pesa ya kuongezea ndio nilipe rent. Joseph Kemata ni mwenyeji wa Witeithie akisema kuwa watu wengi walikuwa wameajiriwa kwenye hoteli na sekta nyinginezo za jua kali ambazo zimeathirika pakubwa, wengi wakichukua hatua hii ya kuuza vitu visivyo vya msingi kwenye nyumba zao ili wapate chakula. Huyo mtu hana chakula, kwa hivyo inambidi achukue kitanda ambacho analalia ama godoro lake ama kiti cha kukalia kwa nyumba au meza ndio apate chakula cha kuwapatia watoto wake. John Mulege ambaye hununua na kuuza vitu vya nyumba vilivyotumika anasema kuwa idadi ya watu wanaotaka kuuza bidhaa zao ni kubwa sana, huku wanafunzi wengi wanaoishi katika mtaa huo ndio waliokuwa wa kwanza kuuza vitu zao. Mara unasikia bado ndio amekuja anataka pesa, mtu anafinyika hana chakula, hana kazi. Watu wengi mahali mtu alikuwa anafanya kazi hayuko kazi. Hata hivyo wanunuzi hao wamekiri kuwa wanaouza ni wengi kushinda wanunuzi, jambo lililoathiri biashara zao kwa kiasi chake. Kwa saa hii ni kama tunahesabu hasara. Juu ile sales nilikuwa nauza hapo mbeleni iko sasa saa hii naona that ya hiyo. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mtaa wa Witeithie, eneo bunge la Juja, mimi ni Weru Mwangi. Na mtazamaji, sijui hali ya korona imekuathiri namna gani kutokana na janga hili ambalo limeathiri sekta mbalimbali. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047. Tuma rafa na bila shaka hapa studioni itakuwa nazidi kuisoma. Kumbuka unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia kwa mtandao wa Facebook ambayo ni TV47 Live. Tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba polisi mjini Bungoma wameanzisha uchunguzi wa kisa cha mauaji ya mfanyabiashara mashuhuri ambaye ni mmiliki wa kampuni ya mafuta ya Shell mjini Kandunyi. Gacheche Gakura almaarufu Cheche alivamiwa na watu wasiojulikana na kupigwa risasi na kisha akafariki papo hapo akipokea matibabu katika hospitali ya Dawames. Gacheche Karuga almaarufu Cheche anayemiliki kituo cha petroli alivamiwa na majambazi akiwa amegesha gari lake eneo la Kringeti mjini Bungoma saa 3 usiku wa kuamkia leo. Meneja wa kituo hicho na familia wakiwa wenye uchungu walidokeza kuwa ni takriban milioni 2 wavamizi walitoweka nazo. Akidhibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa upelelezi eneo la Bungoma Kusini Yusuf Nzioka amesema kwamba polisi wameanzisha uchunguzi wa kisa hicho huku akiomba subira kutoka kwa kazi. Jana kulitokea kisa cha mauaji ambapo Mkenya ambaye ni biashara Bungoma amepigwa risasi na vijana ambao bado hatujajua ni sababu gani, lakini tumeanza uchunguzi na we have good leads ambazo tunaweza kufanikiwa kuwapata. Ni kitendo ambacho kimeshutumiwa na wafanyabiashara mjini humo. Fred Waswala ni mmoja wao. Ninasikitika sana kwa kupoteza rafiki yangu, kifo ambacho ya mauaji, na ninaolaumu kitengo cha usalama. Wanaona hiyo masaa yenye waliua rafiki yangu ni masaa ya mapema mno. Ninasikia kama ni saa 3 na saa 3 ni katikati ya tauni, na hapo wakati maaskari huwa wana patroli, na ninashindwa kama jana ama vile aliwawa maaskari walikuwa wapi, na wanaua mtu mzuri mwenye hana maneno. Serikali ikiwa imepunguza muda wa kutopatikana nje, visa vya uhalifu vimezidi kuongezeka. Wanje Sostin, TV47, Bungoma.
Na masaibu yameanza kushuhudiwa katika chama cha ANC ambacho kinaongozwa na kinara Musalia Mudavadi. Sasa mbunge wa mteule Godfrey Ososi akituhumu wandani wake akiwemo mbunge wa Lugari Ayub Savula kwa kumshinikiza kufanya kazi na naibu wa rais William Ruto. Ososi aidha anasema hana mabadiliko yoyote katika chama hicho, japo akisema muda wa kuhudumu wa uongozi wa Mudavadi na viongozi wengine unakamilika Jumatatu wiki ijayo, akitaka uchaguzi kuandaliwa. Katika barua iliyoandikwa na katibu mkuu wa chama cha ANC Barak Mluka, mbunge Godfrey Ototi ametimuliwa kama mwanachama wa ANC. Hatua hii ya chama ilijiri dakika chache tu baada yake kuitisha uchaguzi wa viongozi wa mashinani wa chama hicho kufikia Jumatatu wiki ijayo. Ototi akisisitiza uongozi wa Musalia Mudavadi unatamatika Jumatatu. On Monday, which will be 15th June 2020, the term of office of all party officials, including the party leader, will have expired. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wa ANC wanasisitiza kuwa Ototi hana mamlaka yote kuzungumza kwa niaba ya chama cha ANC. There are many people who are trying to remove him from the race by trying to destabilize this party, but we want to tell all our members that we are firm and they do not worry, nobody is in charge. Our Secretary General, who is Muluka Barak, and our party leader Musalia Mudavadi. We don't want side shows. Hayo ya kijiri huku mrengo mmoja katika chama hiki ukinuia kumwondoa kiongozi wa chama hicho Musalia Mudavadi, baadhi ya wabunge wakishtumiwa kushinikizwa na watu wasio katika chama hicho kuzua mgogoro. There is a systematic scheme to make sure that Honorable Mudavadi joins Ruto. It started with the opposition to the handshake. Kinara wa ODM Raila Odinga pia amekuwa akihusishwa na masaibu yanayokumba vyama vya ANC na Ford Kenya. Savula ambaye ni mbunge wa Lugari kumuonya kwamba kwanza sisi kama chama cha ODM hatuingilii masuala ya ndani ya vyama vingine. Na tumechoka kila wakati kuhusishwa na shida za wanaume wengine. Tumesema wewe kama ni mwanaume na unaendesha nyumba yako, ni lazima uwe in charge ya mambo yako, sio kila wakati kulia eti mwanaume mwingine anakuharibia nyumba yako. Msukosuko katika ANC unajiri wakati ambapo chama cha Ford Kenya pia kimekuwa kikikumbwa na msukosuko sawia na huo. Mawimbi ya siasa yanaendelea kupiga kila uchao, lakini kwa jamii ya Mulembe yakionekana kupiga kwa kasi zaidi. Lakini swali kuu ni je, ni nani ambaye anayechochea mgawanyiko zaidi katika vyama vya kisiasa katika jamii hii? Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi. Na kwingineko, viongozi wapya wa chama cha Ford Kenya wameelezea kuanza mikakati ya kuimarisha chama hicho siku chache tu baada ya kumfurusha seneta Moses Wetangula kama kiongozi wa chama hicho. Hata hivyo, Wetangula angali na siku 6 kupinga kufurushwa kwake baada ya msajili kuchapisha uongozi mpya wa chama hicho. Wetangula hata hivyo wanadai kwamba angali kiongozi wa chama. We shall be offending the spirit of our founding fathers if we allowed Ford Kenya to be held hostage by greed and ineptitude of the overly arrogant individual in the name of Senator Moses Wetangula. We shall not allow our party to continue being a briefcase venture that it is and hawked for profit and personal gain. Our party trades in democracy, not in gold. We must bring this trickery to an end. Senator Wetangula reigns at the helm of the party, has demonstrated poverty of leadership. His ascendancy to the position of the party leader remains the worst strategy experienced by our party since its inception. Accusing us of being kibaraka ya mtu mwingine or a stooge of any other person trying to destabilize Western and things like that. In fact, if you bother to go to the ground in Western, you'll find the majority are very happy. Na makundi ya kutetea haki za kibinadamu kwa siku ya pili yametekeleza maandamano kushutumu mauaji ya kiholela. Kufikia sasa watu wapatao 95 wanadaiwa kuuawa mwaka huu pekee. Makundi haya yaliwataka waliohusika kuchukuliwa hatua mara moja. Ni katika mtaa wa Kiamaiko hapa jini ambapo makundi haya yamekuwa yakiandamana. Maandamano haya yakiwa dhidi ya mauaji ya kiholela yanayodaiwa kutekelezwa na polisi.
Kufikia sasa watu wapatao 95 wanadaiwa kuuawa na maafisa wa polisi. Innocent life matter. Innocent life matter. We want to demand the police produce the body or the person of Michael Njau. It is now 2 months. Yasin Moyo, mtoto wa miaka 13, a 13-year-old boy who would have been a KCPE candidate later this year. That boy died at the balcony of his parents' house. Nyumbani kwao Hussein Moyo, mmoja wa wanaodaiwa kuuawa na polisi, familia yake ingali inasubiri haki. Hivi majuzi kama wiki moja imepita, tukapata ujumbe kwa simu na kwa marafiki, angalia simu, order imetoka kwa DPP. Mashirika hizo IPO iliniita, wakaniambia tunakupea recommendation letter kuonyesha barua yako tumepeleka kwa DPP, hii faili yako na uko sawa. Kwa hivyo wewe ngojea ripoti wakati wote. Tumaini ambalo familia Yasin imesalia nalo ni kwamba ipo siku haki itatendeka, huku wakizitaka idara husika kuhakikisha hilo linatekelezwa. Eli Logova, TV47, Nairobi. Na viongozi na wafanyabiashara katika eneo la Pwani wamelalamikia hatua ya serikali kuwalazimisha kuchukulia mizigo yao katika bandari ya Naivasha. Wafanyabiashara hao sasa wanasema serikali inafaa kuwapa uhuru wa kuamua iwapo mizigo yao ielekezwe Naivasha au Mombasa. As a community, we have time and again said that we are not against the rail or SGR transport in this country. Under the international rules, particularly the Hague Accord, it dictates that the customer, the client who is transporting their cargo, has a right to decide the means of transport that they will use for their cargo. Our main consumer, our main user of the port of Mombasa is Uganda. And Uganda have spoken, they say, let it be optional. So we should not make it mandatory. Let the Ugandans, those whose cargo they would want it to be taken to Naivasha, please let the government take them to Naivasha. But those who have not opted, please let them clear their cargo at the port of Mombasa. This logistics, you cannot repatriate somebody's cargo to a place where he did not declare. As a matter of fact, it is me nilipitisha ya kuwa Terminal 2 should not be privatized. You're all aware. I mobilized members of parliament tukaweza kuregesha. The only reason why ikaweza kupita nyuma ni kwa sababu rais aliregea na signature yake. Na tukivuka viwanjani ni kwamba kocha wa klabu ya Modern Coast Rangers Mohamed Mtula amesifia hatua ya shirikisho la soka nchini FKF kuhitimisha msimu wa ligi ya daraja la pili NSL kufuatia athari za janga la corona. Julius Juma alizungumza na kocha Mtula na kuandaa taarifa ifuatayo. Aprili 30 mwaka huu, rais wa FKF Nick Mwendwa alitumia mtandao wa Twitter kutangaza kuwa msimu wa ligi NSL ulikuwa umefikia kikomo kufuatia hali tete iliyosababishwa na janga la corona nchini. Mwendwa alisema, na hapa ninamnukuu, Nairobi City Stars, karibu katika ligi kuu ya taifa, sasa changamkeni na sajili motomoto. Maamuzi ambayo yameungwa mkono na kukashifiwa kwa kiwango sawa, lakini kocha wa Modern Coast Rangers Mohamed Mtula anashikilia kuwa FKF ilifanya maamuzi yenye busara kwa kuipa kipaumbele afya ya wachezaji. Kwa sababu ligi ilikuwa imesimamishwa na ukiangalia mpaka itai mpaka sasa hii niliona li make the right decision. So naona mpaka sasa hii skuli September zikifunguliwa tungekuwa tumespend time mingi na ambayo tena season nyingine ingekuwa na faianza. So at least hiyo decision pia ilikuwa better alichukua kwa sababu si team zetu mingi zina facilities. Mtula ambaye ni mmoja wa makocha wachanga zaidi nchini kwa umri wa miaka 29 amekiri kuwa kwa kiwango fulani maamuzi ya FKF yaliwafaidi, huku vijana wake wakiepuka shoka la kushushwa ngazi baada ya kusajili matokeo duni, hususan katika mkondo wa kwanza wa ligi hiyo. Ilikuwa ni time ya ku rebuild team.